Kulingana biashara yenye sisi kama vijana tungetaka kuanzisha, hiyo pesa ikakuwa kidogo sana. Kwa sababu shilingi 500 na hii biashara yetu, ukitaka kufanya biashara kidogo inatakikana angalau 20,000 ama 30,000. Sasa tungetaka kuwahimiza kama tu anataka hii pesa itusaidie, atuongezee limit at least ifike 20,000. Hiyo tunaweza fanya turudishe na tupate kakitu, lakini 500 ni kidogo sana. Tunaomba hawa tuongezee limit. Chu hii rangi nayo siku hizi imekuwa kali. Kama rangi moja ni 220. Sasa nimi hapo nimenunua rangi 3. Na rangi yote inatakana rangi 5-6. Sasa tunaomba tuongezee limit. Ngawa lakini si mbaya sana, ametuokolea kidogo. Hiyo limit iko chini. Kwa nini hao walitaji pin yetu? Lakini tumepeana pin, tumepata pesa lakini baadaye tumeregret. Iko namna gani? Tunataka pia kuuliza kaunti zetu waisaidie Asla Fund pia kuhakikisha ya kwamba cooperatives na zile department zao na ministry zao za cooperatives simejitokeza sasa kuwapa elimu, kuwasaidia au watu wenye wameenda Asla Fund. Sio hata hiyo peke yao, peke hiyo. Waanze tasa kutengeneza, kuelimisha watu. Ndiyo waanze kutumia hii Asla Fund kwa njia nzuri. Na hiyo sio kwa kaunti hata peke. Hata sikere serikali yetu kuu wanaweza kushirikiana na counties na ministry ya cooperatives. Kuhakikisha kwamba hao watu wote wamepata elimu ya kutosha yenye itahakikisha hii Asla Fund inatumika kwa njia nzuri kabisa.